Hakuna Valentine bila gifts. Na jio story mtu wangu, tukuna a gifted word from our sponsors. Ni nani? Hey, Judas! Oh, boo, come in! Hey, my sweet! My dude! My nyachi! Hey, wait, wait! This is a big... Happy Valentine's Day! Asanti! Hey, unaendelea tena again. Poa kabisa. Unajua mahali nilikuwa ndo kwa kufikiria sana. Oh. Sana. Sasa mimi nataka kufunika hivi macho, nikuonyeshe kitu nimekuletea. Haya, funika hivi. Usiangalie. Ayo, ujumulizi ndio. Haya, sikilia hapa. Haya, weka mikono chini. Haya, unua macho. Babe! Oh, you're so sweet. Hey, yeah, yeah. Yeah, yeah. Aki, babe. Haya, sema chida yangu tena. Chida yako tena. Haa, mbina ito kinisanta. Kinisanta. Hei, hei, sasa. Wewe. Unakaa vizuri, Valentine kabisa. Oh, babe. Hey. Kind of size yangu. Aki, great, babe. Asanti sana. Asante, no, it's okay. Thank you. Wow. Thanks. Fabian. See, you listen much to get any gifts, but you made it all, so it's okay. I don't mind. Ulisikia pesa inapanda juu kwa miti alafu mimi ndo naenda kununua vitu kutoka mahali pe. Alafu nasikia nini? Unadhani pesa ni jirani na wanaume peke yake ndo wanafaa kutumia? Eh? Wewe na ushike adabu. Gentlemen, in the famous words of Ogutaliye Bobo, I give you, you give me. This Valentine, tafadhali, tukatae maneno ya kupatiana gifts bila kupewa. Tena si kwa ubaya, wacha kila mtu aonyeshe aonyeshe effort, sababu umoja ni nguvu, upili ni secondary. Na akiinsist anataka za sare, itabidi umusare. Sawa tu, babe. Hey, unapata nini na fiat track? Uwe, sibisi dako ngani. Na kusemi, unapaa ushome, mbire tunapanya mambo. Ha, mbisi yesi, kabisa. Babe! Paranza ni kitu gana, paranza ni mkawa, nauna peke yako.